Inauma kuanzia hapa hadi mgongo yote. Imeanza lini? Imeanza kitambo kidogo. Sasa inauma? Sasa hii bado inauma. Inauma? Eh. Ukipona utajua? Nitajua. Ukipona utajua? Haya, natajua. Haya, enda mpaka pale. Alafu kuna enda mpaka pale, acha story mingi. Enda. Rudi. Rudi hapa. Angalia huko. Hadi unasema kuna nini? Sikuja. Hai. Simama hapa sasa. Angalia huko. Kuna nini? Kuna uvimbe pande ya kunini, pande ya kujisaidia haja kubwa. Alafu hapa sehemu za siri inauma. Una uvimbe kama inaenda kukojoa. Ukienda kukojoa unasikia inakata. Nasikia inauma na ina, okay, unajua nafsi kina yako naiona juu ya mti. Nafsi yako naiona juu ya mti. Uliwekwa pale. Sasa vile mti inafanyanga hivi, mti ikitingika tu, mti tu ikitingika, maisha yako inatingika. Mti tu ikifanya hivi, maisha yako inafanya the same. Yes. Alafu wakati ninahubiri katika kanisani, hakuna watu wanakuja. Wewe ni pastor? Mimi ni pastor. Pastor kanisa iko wapi? Kanisa iko pande ya Kisumu. Na Kisumu mahali naitwa Seme. Wewe umetoka Kisumu? Nimetoka Kisumu. Umetoka Kisumu? Nimetoka Kisumu. Pastor, ukaja huko? Nikaja hapa. Unaniona kwa TV? Ninakuonanga kwa TV. Mungu leo atakuponya. Ndio imefanya nimekuja. Mungu atakuponya leo pastor. Amen. Ninachukua hiyo ugonjwa. Achieng'e ni nani? Achieng'e ni nani? Achieng'e. Nimeshika mgongo yako nikasikia Achieng'e. Achieng'e. Sikumbuki hata lakini mimi ndio nilikuwa naitwa Uchieng, lakini Achieng sijaelewa. Achieng ni mwanamke. Is it? Nimeona mwanamke mmoja mrefu mzee ndiye amechukua nyota yako na akaweka juu ya mti. Vile mti inatingika ndivyo maisha yako inatingika. Ndio. Unaweza ombea mtu akwambie amebarikiwa na hata kukumbuka hata na sadaka. Ndio. Lakini utapona. So saa hizi tunasimama na wewe, angalia uchungu. Nimeondoa uchungu. Angalia kama iko pastor. Angalia. Pastor angalia. Pastor angalia vizuri pastor. Toa hata koti. Angalia uchungu ya mgongo. Nitasikia tu. Eh? Nitasikia kama inauma, nitasikia. Lakini siesa sikii mwele. Sasa hiyo kuna? Ile ile inauma hapa ni hapa tu peke yake. Unasikia wapi? Hapa tu kwa shingo. Mgongo iko sawa? Yeah, mgongo iko sawa. Ngoja, unajua unaona kwa TV wengine wakipona, zamu ni yako leo. Tuko pamoja? Naona anga inapona. Shingo nasikia uchungu? Nasikia shingo hapa. Haya, tulia kidogo. Na hii hapa. Tulia kidogo. Angalia shingo. Sasa imepona. Imepona? Eh. Leo tungangani, sema mos mos. Sema mos. Kuna mzee mmoja anaitwa Odhiambo. Namjua? Namjua. Mzee huyo. Ni nani kwako? Ni ndugu yangu. Huyu mzee alikupenda sana. Ndio. Na ikafika mahali akakuchukia sana. Sijui kama umeelewa hiyo. Naelewa, lakini mtu anaweza kuonyesha wewe kimacho. Ni. Yaani ya nje. Nataka nikueleze sasa. Kuna wakati ulikuwa very stable. Ndio. 2015. Ulikuwa sawa? Nilikuwa sawa. Lakini ilipofika 2018 ukaanza kufilisika. Ndio. Na ikifika 2019 maisha yako ikaharibika. Ndio, ninajua. Lakini Bwana ananiambia atakuregesha mchungaji na utakuwa sawa. Amen. Sawa? Ndio. Kabla hujatoka hapa utaenda kwa choo, utasikia tu haja ndogo ama kubwa. Ukienda utapata ile uchungu imeisha, ile kitu imefura nyuma yote imepotea. Ndio. Na utamtukuza Bwana. Amen. Thank you pastor. Yeah. Nina maswali. Watoto wangu wanagonjeka yote kwa nyumba. Alafu kuna kitu inakimbia tu kwa mabati. Nilikwambia ni uchawi iliyoletwa kwenu na ikaangukia wewe. Nowadays uombi, umeshindwa na kuomba. Naelewa? Unajua kuomba? Ninajua kuomba. Kuomba unajua si kupiga kelele. Sio. Kuombe ni kucommunicate na Mungu. Ni kwa roho. Umeelewa? Ndio. Sasa hiyo kitu kimetoka kwako, kimefinyiliwa, kikawa kidogo. Kwa sababu ile masaibu unapitia, unashindwa Mungu yuko ama Mungu hayuko. Uliitwa ama hukuitwa? Niliitwa. Sawa sawa. Ndio. Maswali yale yako kwa mawazo yako na ujui utafanyaje. Lakini Mungu ananiambia watoto wako na wewe mtakuwa safe. Na nina shamba pia ya miwa.
watu wananisumbua huko. Sijui hii sasa maombi itafikia. Unajua shamba ya miwa, we ulinyang'anya mtu kitu. Ulinyang'anya nani? Sijajua kitu nilinyang'anya mtu. Ulinyang'anya mtu kitu 2004. Ulikuwa wapi 2004? Yes. Nilikuwa upande ya Eldoret. Nini ulinyang'anya mtu? Uliiba ama ulifanyaje? Ah, hiyo ilipata kama ninahubiri Eldoret. Sawa, unaweza iba hata kama wewe ni pastor. Na unaweza nyang'anya mtu kitu kama wewe ni pastor. Mimi naona kuna kitu ulidaiwa na mtu na akakufanya vibaya. Labda sijui. Ambaye ule mtu naona unaenda kwa mboma yake. Yes, na kukainuka kijana mmoja kalalamika. About wewe. Mwesikia kitu kama hiyo Dorit? Sijajua. Because hiyo kitu ndiyo kilileta kabla hiyo uchungu ya hapa na uchungu ya nyuma ijaanza. Ulianza na kifua hapa. Yeah. Yeah? Ni hivyo. Sasa hiyo ni dalili ya kuonyesha. Minapele kwa mbaka 2004. Nanilawa? Up to now. Sasa kile utafanya ni kwamba ni Mungu akusaidie, hautakufa, utaishi umutangase Yesu Kristo. Amen. Bwana akikuponya utaendelea na injili. Amen. Utaendelea na injili? Nitaendelea na. Utahubiri kabisa? Na ndio ninahitaji. Mke wako wako wapi? Mke wangu wako nyumbani kule Kisumu. Ni wangapi? Mimi niko na mke mmoja. Mmoja tu? Mm. Au wake wawili ni wa nani? Sina mke wawili. Nani? Si wewe? Katika familia yenu? Katika familia yetu ni ndugu yangu mkubwa. Ndugu yako? Nani akona 62 years? 62? Yes. Kati yangu na ndugu yangu. Sini mimi. Wewe ndio uko na 62. Sababu nimepewa miaka 62. Nikaambiwa huyu mtu atapona. Na kama ni wewe umepona. Enda baba.